Inshallah maskini. Ndio tajiri anakusifia, unaweza kwenda duniani. Kashaenda duniani, aende mara ngapi? Ana kijiji huyo, unamjua. Dada Zuchu kakubali. Msalimie bosi. Wako vipi? Sawa, ongea bwana. Nashukuru. Unafaa vizuri bwana. Unapendeza. I like that. Unajua mtu ananifanya nijue kama anapendeza mimi. Kweli umeona? Bilionea anakuambia wa muziki. Anapango wake anajipangilia miwani, anakusuka. Ajamuka zile bado sitaki kumuuzia matio. Mtu wa bosi anakuambia anavaa vizuri. Yaani akikana mume wako anakusimulia. Baraka. Piga picha na bosi. Eba usifanye mchezo kupata baraka hii. Bilionea watu wanalilia chance of game, you know, some people day. Piga picha. Kama kupiga picha tunatoa shamba ndio kwa tena. Nipo na mjukuu wangu ana hela wa shamba. Huu ndio ubingwa wa muziki, mfalme. Kwa upande wa kina dada wote ulimwenguni. Bilionea, wewe kuweza. Wewe nani kwa shamba ni? Sasa hii line kabisa leo nimemaliza siku. Shamba ni. Yanki mwanao kama nimemwona Simba. Sio kichogo tena. Sio kichogo, Zuchu una hela. Hakuna kichogo, wewe nako kunichachua. Babu yako Zuchu. Oya, leo nimemaliza siku, huna kichogo. Sasa lakini ukioni Zuchu. Wapemba toka lini tukatuma? Lazima muone kichogo. Wewe si mrefu Zuchu, huna kichwa mkate bwana. Nipo na tajiri mke wa boss bilionea. Anamkubali Dogo Lema. Mke wa boss unapata toa mikono mfukoni. Unaongelea mikono. Acha na swaga bwana. Hebu weka unakutaka. Ndio kama mzito kweli. Baraka hiyo. Haya kakae.